Diamond Platinum na Alikiba, nani ni tajiri kumzidi mwenzie? Kwanza kabisa tunaanzia kwenye swala zima la uwekezaji nje ya muziki. Nani amewekeza zaidi kuliko mwenzie? Diamond Platinum nje ya muziki amewekeza kwenye ana hotel, lakini pia ana kampuni ya kubeti inaitwa Wasafi Beti, lakini pia ana record label ambayo inakwenda kwa jina la WCB Wasafi, lakini pia anayo ukiacha record label anayo radio na TV inakwenda kwa jina la Wasafi Media. Umeona, ana vitu vinne ambavyo amewekeza, kwamba muziki ukitokea umesumbua lega, basi jamaa anakuwa anapiga hela kupitia uwekezaji huo hapo. Tukija kwa upande wa mwenzetu Alikiba amewekeza katika radio ambapo ana Clown FM na Clown TV, lakini pia ana record label inakwenda kwa jina la King Music. Mambo ya hotel hana, lakini pia mambo ya kuwekeza kwenye betting hana kampuni ya kubeti Alikiba. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye uwekezaji Diamond Platinum kawekeza kwenye sehemu nyingi zaidi na Alikiba amewekeza kwenye sehemu ndogo zaidi. So unaweza kuona kwenye gap hapo, unaweza kuona nani ana hela nyingi zaidi, kwa sababu mtu aliyewekeza sehemu nyingi zaidi manake ana hela nyingi kuliko ambaye amewekeza kwenye vitu vichache zaidi. Lakini pia kwenye mafanikio ya vitu ambavyo wanalingana Alikiba na Diamond kwenye swala zima la uwekezaji, unaweza kuona uwekezaji wa Diamond Platinum kwenye label yake ndio imemtoa Rayvanny, imemtoa Harmonize, imemtoa Mbosso, Lava ambao wanafanya vizuri sokoni. Record label ya Alikiba imemtoa Chidi, imemtoa Kili, lakini hao madogo still bado wana hustle, wanahangaika sana kwenye swala zima la maisha, kwa sababu bado muziki haujawatambulisha vizuri kimataifa, lakini pia hata kitaifa bado wana hali ngumu. So unaweza kuona ni jinsi gani ambapo ukiingia kwenye record label ya Diamond Platinum, jinsi ambavyo uwekezaji wake umefanya watoto wanaotoka kwenye record label ya Diamond Platinum wafanye vizuri zaidi sokoni kuliko record label ya Alikiba. So tunaweza tukaona kwamba uwekezaji wa Alikiba kwenye record label ni mdogo ukilinganishwa na uwekezaji aliowekeza Diamond Platinum kwenye record label ya WCB Wasafi. Huo ni uwekezaji. Tunakuja kwenye kitu kingine ambacho still bado tunaendelea kwenye maisha yao. Tukiangalia kwenye swala zima la luxury things kama nyumba na magari. Diamond Platinum anamiliki magari ya bei mbaya. Anamiliki Rolls Royce, anamiliki Bentley, anamiliki magari BMW hizi, anamiliki V8, jumla na magari kama 10. Lakini Alikiba mpaka this time anamiliki magari matatu ambayo ni BMW X6 moja, anamiliki hii hapa gari aina ya Mark X moja, na nyingine Land Cruiser moja. So unaweza kuona Alikiba kwenye swala zima la luxury things still, ukipiga mahesabu ya gharama ya magari ambayo yana trend this time sokoni, amepigwa pale sana, gap refu sana na Diamond Platinum. Kwenye swala lazima la majumba ya kifahari na nini, Diamond Platinum anamiliki majumba tofauti. Ana South Africa moja la gorofa, Bongo ana gari jumba lililo karibu na bahari moja, ana nyumba ya Madale, ana nyumba kama 10 hivi ambazo anazimiliki Diamond Platinum, lakini Alikiba anayo moja tu. Lakini pia kwenye swala zima la utajiri, pesa ambazo wasanii hao wanamiliki, unaweza kuona kuna gap refu sana. Diamond Platinum ana utajiri wa pesa taslimu nyingi kuzidi Alikiba ambaye ana pesa ni mkubwa wa umri, lakini swala zima la pesa taslimu kwenye benki ziko chache when compared kwa mwenzake Diamond Platinum. Sasa hapo tuna overview hata kwenye platform tofauti, Instagram, Facebook, wapi unaona hapo tofauti. Ukisoma hii chati inaonyesha jinsi gani ambapo wanatofautiana. So jibu najua liko clear kabisa kwamba Diamond Platinum Chibu Dangote Simba ana utajiri mkubwa zaidi kuliko Alikiba, kulingana na hizo takwimu unaweza kuziona hapo kwenye chati. So wewe mwenyewe unaweza kadondosha comment hapo kama ni sahihi ama sio sahihi. Asante.